Hello, Daddy. Hey, uko. Apia tuko salama uku. Hey. Oh, niko nakuja. Najua niko kwa moto na kuna jamu nyingi sana. Eh. Tuko na jamu nyingi sana huko kwa moto. Yaani nyoka na nini? Na mamba na samaki zimeleta shit. Eh? Nini? Samaki zinasema ati mikingo ni yao. Arafu nyoka zinasema ati maji ni yao. Eh, na mamba nazo zimekata kile kitu ni yao. So kuna mkoma hapo na jamu nyingi sana hapo. Hata maskari traffic wajafika bado. Tuko na jamu nyingi sana. Ningekuwa nimefika lakini sasa hii jamu. Unajua hata karibu tusame kwa maji kwa sababu nyoka ilikuja juu karibu ituume. Karibu ikonge yani. Si nikwambia natoka China. Sijasema chai, nimesema yani unapenda chai sana. Nimesema China. Hey. Na usileta maneno yako hii. Yaani wewe unataka nikuambie aje ndio usikie. Unajua mimi hata mimi nakupenda tu, eh? Nakupenda tu kama mabondi. Yaani wewe unaona hiyo maneno? Hapana. Sasa unajua yaani hata tumongoje serikali hata itumalize Minister of Security akuje atengeze maneno. Tunamuomba harakishe bana. Sisi tutafauli maneno. Kwa sababu kila kitu yani sasa hii si ati Mombasa peke yake ndio kuna Indian Ocean. Hata huku pia kuna Indian Ocean. Yani pia tuko huku. Ni kubwa si tuko kwa moto huku yani kwa bota huku yani. So najua baby mimi nakupenda. Na wewe darling sasa unataka nikuambie aje. Yani mimi nakupenda tu yani hata nikienda yani hata unajua tu mimi nikikojoa na kuona. Ndio kenda kwacho na kuona kwa shimo ya choo. Sasa unajua mimi nakupenda hivyo tu darling. Hapana. Kuna jamu sasa sijui sasa crocodile ni samaki na nyoka zimeleta huko. Kuna chura pia zikapo. Zimeleta noma sana. Yaani mikingo sijui ni ya wapi na wapi. Sasa kila kitu nasema mikingo ya huku. Sijui maji ni yetu. Samaki nasi nasema hakuna. Sasa tumeshinda na hii maneno. Lakini tumeongoja mizo vile nini security anakuja. Hata nimeona polisi karibu wanakuja wa traffic. Hii tuko na jamu nyingi sana. Lazima serikali iconstruct nini? Nini barabara kwa moto. Yaani hii tukikuja tunafurata vizuri babe. Hata nimeambia ndio nime hata nimesema tu sahi nimeambia nani? Nani tumeongea na OCS huko amepikia mizo vile kitu yanakuja. Hata babe unajua yani beep beep move out away kuna jamu hapa kwa moto ninakuja kwako beep beep move out away tunaona yani niko na jamu sana hapa au sikazirike niko nafika sikuwa mpole be yani shida yako ni nini au kwa mpole bana nikwambia niko na jamu ya samaki hapa na crocodile na nini na nyoka simeta jamu kwa moto hata hakuna kupita. Sawa. Kama takatu nipe tu kama wanao hivi. Na mtoto ako wapi? Ati ameenda kucheza kwa mama nani? Nikikuja atakuwa amefika hapo. Na unajua nini? Utengeza chai tu lita 20 ya maziwa hiyo tu. Sawa. Haya, nimefika. Yaani nimefika. Huyu jamaa anaonda chai mingi sana. Ya? Ati chai lita 20. Si chai lita 20 yani. Yeye chai lita 20 ni hizi nyingi sana hata nikitoka tu. Sawa be. Yani kuna jamu hapo kwa moto. Beep beep move out away. Hello darling beep beep. Beep beep move out away. Kuna jamu hapo kwa moto na karibia kufika kwako. Beep beep. Ai, safanye waje na mazina watu. Niko nakuja saa, nitakupigia nikifika. Sawa. Haya, sawa.